Unashangaa sasa hata ule moto hamna tena. Angalia vile vitabia vinavyoweza kuzima ule moto ambao Mungu ameweka ndani ya moyo wako. Kale ka uongo kidogo unakoingiza, unaona, ka kiburi kidogo unakoingiza, ka uzinzi kidogo unakoingiza, hata kwa njia ya mawazo, hata kwa njia ya picha. Na ndio maana kila wakati hilo jambo huwa tunalikemea, kuonyesha kwamba ina maana kwamba kuna vitu ambavyo wanataka kuvipenyeza kule ikulu ambao havitakiwi. Haya mambo ni mambo unayotakiwa kukaa makini nayo. Shetani, hiyo nafasi uliyopewa, usifikiri kwamba anafurahia. Usiku na mchana anatafuta mbinu. Na ndio maana wakati mwingine anavizia pale unapopewa maagizo ili usiyafanye. Vile ambavyo unatamani ibada na Roho Mtakatifu, ibada na Yesu, Shetani naye anatamani ibada na wewe. Unanielewa? Ashindwe. Ndio ashindwe. Tunakufundisha kwamba naye anatamani ibada na wewe. Wewe vile ulijisi unavyotamani ibada na Mungu, ina maana kwamba na yeye anatamani ibada na wewe. Alitamani sasa, kama alitamani ibada na Yesu, sasa Yesu mwenyewe alimwambia, akamwambia ukinisujudia kidogo tu, sio sana. Kidogo tu. Unajua hiyo sentence lazima hapo tupatafakari sana. Wewe fikiria, anasema kidogo tu. Sasa anavizia pale unapoingiza jambo lake kidogo tu. Umeshamsujudia. Anafanya ibada na wewe. Alafu unashangaa anafanya ibada na wewe, alafu Roho Mtakatifu anakaa pembeni. Akishakaa pembeni sasa, unashangaa ukija sasa kufanya ibada, kutaka kufanya ibada sasa na Roho Mtakatifu, inakuwa ni ngumu kwa sababu tayari umeshakaribisha ibada nyingine. Ukisema uongo umekaribisha ibada nyingine. Ukiingiza kiburi, hasira, umeingiza ibada nyingine. Huo mlango anaweza akautumia kwa ajili ya kukuletea madhara katika ulimwengu wa roho. Anashambulia kile ulichokuwa nacho kule ndani. Ngeukie jirani yako mwambie, angalia vile vitabia vyako vidogo vidogo vile vya chini chini vile. He, maana yeye amesema ukinisujudia kidogo tu, hataki sana. Yaani yeye anataka tu kidogo tu. Kiduchu. Unafahamu kiduchu? Unafahamu kiduchu? Anataka tu msujudie kiduchu. Ukishamsujudia kidogo tu, anaingiza uharibifu ule ambao amekusudia ku. Ndio maana sasa unashangaa mtu akija hapa hamu ya maombi hakuna. Kidogo tu umemsujudia kidogo tu. Wewe mtu uliyeokoka lazima ufike mahali uonyeshe msimamo uliokuwa nao. Kuna mtu ananielewa? Mahali popote pale unapokuepo, lazima uonyeshe msimamo wa kile ulichokuwa nacho. Haijalishi unapita kwenye mazingira ya namna gani, lakini lazima ufike mahali uonyeshe nini? Uonyeshe msimamo wa kile ulichokuwa nacho. Alimvizia Yesu akiwa na njaa, akamwambia wewe, mtu hataishi kwa mkate tu, bali katika kila neno linalotoka katika kinywa cha nani? Bwana Yesu asiwe. Lakini hapo mahali hapo upaangalie kidogo, ukinisujudia kidogo tu, mwambie jirani yako kidogo tu. Kidogo tu ukifungua mlango unashangaa Shetani anautumia. Unashangaa kuwaza kwako kwa habari ya Mungu kunabadilika. Huwazi tena kwa ajili ya Mungu. Unaanza kuwaza jinsi dunia inavyokwenda. Maneno yako unashangaa unaongea ovyo. Unashangaa sasa huyu, ina maana kwamba kweli kweli ni mtu ameokoka au ni mtu anakaa kwenye neno. Kumbe kuna mahali amesujudia kidogo tu. Hebu muulize jirani yako, ni mara ngapi umemsujudia kidogo tu? Alafu wewe mwenyewe ukaona kwamba haina shida. Sasa unapokuja hapa sasa tunapoangalia, mbona tunaona sasa ule moto haupo? Ule moto tulioachilia umeupeleka wapi? Kumbe kidogo tu umesujudia. Umesujudu kidogo tu. Yeye hataki sana. Mwambie jirani yako, Shetani hahitaji sana. Anahitaji kidogo tu. Alafu ukishamsujudia kidogo tu, na siku nyingine tena anakuambia kidogo tu. Kwa hiyo kuna hiki amekipanda jana, kuna kingine anakipanda leo, kingine kesho kutwa, kingine wiki ijayo, kingine mwezi unaokuja, unaona, vinarundikana kule ndani. Vinarundikana kule ndani. Ina maana sasa hiyo ni hatari. Neno linapopita kama hivi, ina maana lenyewe linapata nafasi ya kung'oa vile vilivyopandwa pale uliposujudia kidogo tu.